all of us, and I think me more, must start walking with the wise and stop hanging around with the fools. Hujambo na karibu mtazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna utofauti mkubwa ambao unazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na haswa huu tofauti uko kwa upande wa Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua, kutokana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa hotuba zake hivi karibuni, ni kwamba Rigathi Gachagua kuna vile ambavyo ameanza kuzungumza, ni kama ameanza kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua ameamua kusimama na ukweli tu, kama vile ambavyo amekuwa akisema kwamba yeye ni truthful man na atasema ukweli. Rigathi Gachagua amekuwa akipingwa na viongozi ambao wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Ilhali William Samoei Ruto anabaki kimya na hata hasimami kumtetea Rigathi Gachagua ama kukomesha wale ambao wanazungumza kinyume na Deputy President Rigathi Gachagua. Na ndio maana yake, mtazamaji wangu, nimekuwa nikikuambia kwamba ifikapo mwaka wa 2027, hata kabla ya 2027, Rigathi Gachagua atakuwa amejiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kuunda chama chake cha kisiasa kando na UDA, kwa sababu ile treatment ambayo anaipata ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, ni kinyume na matarajio yake. Na hii yote inasababishwa na viongozi ambao wanatoka kule nyumbani kwao Mlima Kenya, kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, kina Anne Waiguru, kina Kithure Kindiki. Hao ni baadhi ya viongozi ambao wanampinga Rigathi Gachagua. Na William Samoei Ruto anakijua kile ambacho kinaendelea na hataki kuwakosoa hao viongozi waache kunena vibaya ama kumpinga Rigathi Gachagua. Na Gachagua siku zote, mtazamaji wangu, amekuwa akisimama na watu wa Mlima Kenya, akisimama na Wakenya. Yeye anataka Wakenya wapewe haki yao na hataki mambo ya uongo kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji wangu, kuna habari ambazo zimekuwa trending na ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akisema kwamba kuendelea mbele sasa ataendelea kutafuta watu ambao ni werevu, hataki kutembea na wajinga, anataka kutafuta serikali ya watu ambao ni werevu, kwa sababu inaonekana Rigathi Gachagua amechoshwa na ile treatment ambayo anaipata ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Tazama ujumbe, alafu mtazamaji wangu tutaweza kuendelea. Apostle Usu, I've listened to your sermon and it's very enriching. I want to thank you. But two issues that I've taken home, many have taken, but two. That all of us, and I think me more, must start walking with the wise and stop hanging around with the fools. It's a good message, isn't it? I've heard. And you'll see. Secondly, the good apostle has told us to be praying, and all of you should, and I think I more, every day. Pray to the Lord every day to connect me with the right people. To help deliver my destiny. Connect me with the right people to help me deliver my. I think that is my take home. Mtazamaji, kama kuna serikali ambayo imeanza kuonyeshana utengano kati ya rais na naibu wake, ni hii serikali ya William Samoei Ruto.
Baada tu ya mwaka mmoja na nusu serikalini tayari, Rigathi Gachagua ameanza kuipinga serikali ya William Samoei Ruto ambaye waliweza kuishinda hii serikali. Na kinachosababisha huu utengano wote ambao uko ndani ya serikali sasa hivi ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza haikubaliani na ajenda za Rigathi Gachagua. Kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anataka Mlima Kenya ipewe kipaumbele katika maendeleo ambayo yanafanywa hapa nchini Kenya. Wakenya, mtazamaji wangu, hawakuchagua serikali kwa ajili ya Mlima Kenya. Serikali tulichagua ili iweze kuserve Wakenya wote. Lakini Rigathi Gachagua yeye anapendelea tu maendeleo mengi yapelekwe kule Mlima Kenya. Kama ni miradi ipelekwe huko. Yani yeye Rigathi Gachagua afikirii kuhusu zile sehemu zingine. Na hiyo yote anasema eti watu wa Mlima Kenya walichangia nusu ya zile kura za ushindi ambazo William Samoei Ruto aliweza kushinda pale mwaka wa 2022. Na kwa kulipa ilo deni, basi serikali ya William Samoei Ruto inastahili kupeleka maendeleo mengi kule Mlima Kenya. Jambo ambalo linapingwa na viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali na pia viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, kina Anne Waiguru, Kithure Kindiki. Hao ni viongozi ambao hawakubaliani na mpango wa Rigathi Gachagua wa kueneza siasa za ukabila ama kutaka kusimama na Wakenya wa Mlima Kenya peke yake. Na serikali ya William Samoei Ruto ilipogundua kwamba Rigathi Gachagua ameanza kuigemea upande moja wa kisiasa, walianza kumtenga. Na kuna mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua ameyapitia. Kuna vile ambavyo amekuwa akitritiwa. Apewi ndege za kijeshi, anatembea tuna ndege za kawaida. Rigathi Gachagua mara analaumiwa eti amekuwa akihusika kupanga maandamano ya vijana wa Generation Z. So Rigathi Gachagua amekuwa akikumbwa na masaibu. Maofisa wa DCI wanatumwa kwenye ofisi ya Rigathi Gachagua. Hiyo yote eti ni kwa sababu ameanza kupinga serikali ya William Samoei Ruto ama anaenda kinyume na zile ajenda za William Samoei Ruto. Na kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua yupo sahihi. Kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa na uongo sana. Na yeye Rigathi Gachagua katika zile hotuba zake amekuwa tu akizungumza na kusema kwamba yeye hawezi waahidi wa Kenya atakuja kuwafanyia jambo ili hali hajui mahali hizo pesa ataanza kuzitoa akuje kufanya kama ni mradi. Kwa hivyo yeye kama hana uwezo wa kufanya kitu, haina haja apeane fake promise kama vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akifanya. Yeye tu atafanya ziara zake za kama ni ibada, mazishi, na kama ni siasa atapiga siasa, lakini kupeana fake promises yeye amesema hilo hawezi. Yeye atabaki kuwa truthful man na ataendelea kuongea ukweli. Pia katika hotuba zake akizungumza hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto aliwahi kusema ya kwamba chama cha UDA kikiendelea mbele kitakuwa kinafanya mabadiliko katika uongozi wake, na haya mabadiliko yatakuja kumuathiri Rigathi Gachagua. Na ndio maana yake unaona Rigathi Gachagua ameanza kuwa hana interest tena na hii serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alisema ya kwamba kuendelea mbele kama chama cha UDA, president ambaye atasimama atakuwa ni mwanaume, basi naibu wake atakuwa ni mwanamke. Na hiyo tu ilikuwa ni baada tu ya mwaka mmoja baada ya kuchukua serikali. Rigathi Gachagua alishaanza kuonyeshwa ya kwamba yeye hatakikani, hatakikani. Na pia kulikuwa na fununu ya kwamba William Samoei atakuja kusimama na Anne Waiguru pale mwaka wa 2027. Na ni mambo ambayo Rigathi Gachagua anayajua yanaendelea. Yani alianza kuonyeshwa dalili ya kwamba hii serikali haimtaki kuendelea mbele. Mwaka mmoja tu wakiwa ndani ya serikali ndipo alianza kuona kweli hapa lazima ajipange. Na hata vile ambavyo viongozi wamekuwa akizungumza kinyume na yeye. Kimani Ichung'wah anampinga Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro anampinga Rigathi Gachagua, Anne Waiguru akisimama hivyo hivyo. Ali William Samoei Ruto amebaki kimya. Hataki kuwaita hawa viongozi ambao wanamkosoa Rigathi Gachagua waweze kunyamaza. Ama hataki kuwaita hawakomeshe. Yeye anaangalia kabisa Rigathi Gachagua anapigwa na naibu wake na anabaki kimya. Rigathi Gachagua kumekuwa hata na njama yeye akuwe impeached. Na kiongozi wa walio wengi bungeni mheshimiwa Kimani Ichung'wah kutoka kule Mount Kenya ndiye alikuwa anaongoza hili kundi ambalo lilikuwa linataka kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kutokana na hayo mambo yote ambayo yamekuwa akimtendekea Rigathi Gachagua,
yeye ni kama amechoka sasa. Mahali imefikia na venye anaongea, hata 2027 naona ikiwa mbali mtazamaji wangu. Rigathi Gachagua atajiondoa na William Samoei Ruto tu ajue vile ambavyo atatafuta naibu mwingine. Rigathi Gachagua hatoendelea kuvumilia. Katika ile serikali ambayo imetangulia hapo awali ya Jubilee ambayo ilitawala kwa miaka 10 kuanzia 2013 mpaka 2022. Katika muhula wa mwisho kama miaka 2 hivi ya mwisho ndio tulikuja kuanza kushuhudia tofauti za kisiasa kati ya rais wa wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Hapo awali walikuwa wameongoza vizuri. Na hiyo tu tunaweza sema ni kwa sababu William Samoei Ruto sasa alikuwa anataka kuja kusimama kama rais, lakini rais wa wakati ule Uhuru Kenyatta alikuwa anampinga asikuje kusimama. Lakini sasa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ni mwaka mmoja tu ndani ya serikali na ni muhula wa kwanza, na tayari wameanza kuonyeshana tofauti za kisiasa. Hawaelewani kabisa ile mipango ambayo William Samoei anapanga, Rigathi Gachagua yeye akubaliani nayo. Na yeye anataka Mkenya wa Mlima Kenya apewe priority ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, apate services mingi zaidi kushinda counties zile zingine. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakukumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo sasa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.